Yes. Nyaugete goku na Nairobi no ri. Nyaguikaranga ngigacoka. Kofu ni muthuri ka ni mwanake. Muthuri. Yes. No, kofu to ri ari makanika ri. Igona na yo kofu. Yes. Ya tura ngari haria maeci. Oh. Tukwatene. Agicoka kirita. Yes. Ni marayugite goku Nairobi. Mena ibotari omwe wa muhiriga bayo. Wi warie wa goku Nairobi. Makihingure kanyumba kamucie. Murwe omwe wa. Akira gimito na muje kuria gwetagwo ri. Luai. Yes. Luai siweji. Luai siweji. Na ndo hau nao ne ate maririo nyumba miko iko. Mudo. Na gukigia na mieta hana. Ki anda ki unege ya kirwo we. Ithieta kumira nginya ri. Igwetagwo ate kuria kwa mwalimu. Mwalimu fa. Yes. Ana mirega kwa hau ndaka muno. Muno. Ithieta kumaro wa yike nyogondo gwe gathigirete mugunda inyu wa sibi. Jinwele. Oh yes. Mwalimu fam. Leo kuno ko marakire. I was very surprised mwalimu fam we ruiru. Nero ndio na ndama kilo ko benyate mwalimu fam nero iro. Nero iro. Marakire ko ko. Na marakire shamra shamra. Ya kuno ya flat roof ya bedroom. Cho. Iva za tu. Yes. Ya kanyumba moko iko. Okay, go mondo ra kanyumba ya bedroom sasa tu ri. Na waliye wega. Iyo ti 48. Ona ti pepte hard lead. Ona pepte hard lead ni gada wake gorofa ya za tu ri. No akia gorofa ichi. Inya. Yes. Eto to oge miara miare. No koyore ubroti no nyumba. Inye mweja mweja para. Ikiru kameke apartment. Yes. 48. Awes. Aji le 48 iga nige jo bedroom nige spacious. Neichi. Idatu. Yes. Na 500 ni nige na gaichi. Inya. Yes. Jega. Yes. Iwa iwa idata toko tida igururi. Oje ne mwondo we na kuma kuota nudhu. Ne kuota nudhu na hawa guwa. Ne kuota nudhu na hawa guwa. Marake tuwa anguwa kou. Na oma ikarangari. Marake yana kondo goku ori. Oma nyere goku. Nendrake iwane tulake. Kwa hiyo hivyo kondo toko hige nilani. Na wadafari naonda yuhuwe. Naona kureo rogu wali. Nochingejwela hana nasiana. Netuwe hangye. Menyole okwale na moro guwai. Ato bangege tuwe kukidoko. Mati ingejwela. Wati ya nasiyao. Yes. Maraki wa no problem za. Eki na mwo wikari. Nemo ufagone yanko sharago. Yes. Maraki umba. Maadhi magitha magitha magitha. Wezili hau nea kasharago. Aya haraka na menu menu li. Ogonywa hao. Nange kiona ni inge kila bukia andetu wa metiri. Tiki ya mumo. You have some musical or any sort of vegetation. A vegetation, it is kwa mumo. Ah, na. Kwa mumo ne matawa. Matawa ne mabaiji. Na masumoku. Na masumoku machine. Yes. Maake ikira kukira kumara ikiri yari. Marona ne makena aduwe. Yes. Marai ikarade mora angia beiri. Muna usangapi nini. Nini mbia. Iya popu, atirendi ya unetui karameo. Ngoku, nimeendi ya wega. Mamei goro na date li, ne hatu wezikiri ugutoo ninge tozikiri rongo. Ngoku, nina irobi. Ngoku, nina irobi. Yes. Marae ni maendete, maendete. Kukena, kukena. Mamei irafu ya sigira mahuka. Kwe tirafu siyo yote sigira huka. Ngoku, nuku, kwenye tono hoking. Ndalo ukuiba li. Ngana molu na uya, yes, yako na ya mwana. Na ya tuwa ni mao kare tuwa meneta ila futaisi yo muno. Kwa tuwa na adu hati kituwa. Strictly. No hawking. Uka menada hati establishment. Yes. Uka wono kege siri igiaku. Nunge matuwanina. Yes. Weko doko uge. Ona. Ovieta kure pari. Ni ukura omemo na isi teki ugoriri. Si ileo. No. Tadi mana? Wah, dogi dia oka. Sileo. Baca ketiak oka. Sileo. Wah ira tu. Sileo. Wah tosi. Sileo. Dori. Kau jangan tuh oka tu juga.
kirabu kira iko gya cigire othe ni anguwa na mauga kwa cigire yo ya na yoro yo koria muno ni lindi Eh, tutapatana kesho hapa kesho kutwa. Yes. Niona kafasi leo. Ukiona ndo maharuka gia jaketi. Hazo kala ushokeria. Leo kavure. Eh, arake na mundu woka akiendaje tu jaketi tu aziana. Awe, ah, kunja wewe uka. Uka. Ah, aka gao kinga na kaguka akwa. Ndi ari kaguka. Aka ne muri. Nea kumu ya na kunja. Dete monde ya mwaka zita. Mwanawe ya geta hata tu. Na siyo hiyo. Mimi ya pana watoto ya Nairobi na nona. Ni mwanawe koko. Ya kichagi nafanya exercise ya pana mwili kumbwa. Dete haka kakona ngopia kwetu yuko mbalidi kidogo. Hala kangopia. Na uangalia laini ni musito. Yes. Rakile. Zuri malamula. Kagu naka. Ya. Kagu ude. Ya. Kagu kagaku nenga ya kuwakele edugo. Nemu ni agea jaketi. Nige wanga karu ide. Ugukawe ya kege. Ile jaketi. Ya ilo kine ya okena. Oele. Akele. Na usa ngapi. Dwe nao hoka. Leto. Natuyo kwa mweli. Maba. Maka kukudha bei maita. Mau. Matatu. Iye. Mwoya kedo efati ya kuma. Ero. Iyo ni 1800 muse. Nundisa. Daki. Mutoto monja. Eti niende ni uniform yake yote. Ero hasa mbuthe mbuthe ni akia ranja. Unikuwa na gapi? Ni ani oroya mana meli. Eko chini kidogo. Mzae hizo menda down sana. At least, ukari kwa tere mbuthe ukweta 18 kwa. Basto wa dhao. Ukari kwa manana madhi. Ni abase haria bere. Yes. Ni abase haria bere. Ana. Ndio uko aje mukigura kindu kirafu ri. Aria mataragura nao ri nio mari michene. Na ndio wasinereri. Jacket iyo kofu ri. Bende iyo goro pio. Tia kumuya meri. Munemaga na mau. Mana. Mana. Na ngoroda kuoya. Muohore. Meaene. Mie ini mzae. Nanoe hoka chiyoto na mwaka uwe. Ona digore ete ke? Digore ete yo kubo. Ona nye mwede kugura. Digore ete yo kubo. Numa kura ate. Auma digore ete kwa kura ate. Kiki kure matada tui. Oze okiesi ya dhoka. Yani ena huo konvizi ya te. Arau nye hile yukomba. Narakule harare uika hile. At no charge. Yes. Mwede alewa mea ene na tume malizana. Na wahoka alaji ya hodhi. Alaji yako uwaroka alaso uko hau. Mwede alewa ndo kinyo nako wane matano. Mana. Juhile mana mwisho. Juhile mau. Ake olesa wabasi mzai. Yesawa. Eke. Jaketi. Yesa. Aleo alamu na ngirie no ngirie mwe na change yo chokeria ni we chokeria ni matanda tu yes maraya tangirira I maraya tangirira I mari go kamodo a yeso ile kosete kadire kwa seji ku matina ora madu matina manyarire hoka ri todo ni maire kwihoka na kwihoka na thiko ici ri ungimune mbeza cina seji ri au ti aira stoko bila kuonia daro darola ndigo warathi ena stoko He went on a one-way ticket. Giri yako fuira umagara. Yes. Oreta wita wewe. Mundumu. Oya. Una kinjana na tuuzia jaketi. Ngambaya ngiri emwe. Wenda chafuta change bando rundi. Wena njua ye. Kiro mzee sisi tunauzanga pombe. Ti jaketi. Tuuzangi nguwa hapo. Sisi tunauzanga pombe na nyamba. Uwe mama te. Kabu. Uwe. Nenguwa ya tineli. Beze isotia kerelie na angolo odhelu. Njio.
Twemadha mele ya nakuna. Anoko ya kugereta senji wanje ngiri. Ngiri uchoka. Netu genda kwete kilati ni waku ngiyo ala. Nole lagi tiki ilo jacket ya mwana. Jacket uwe andeli yongiri. Yana kuiga ni yana kuhora kwa ngoro. Ngiri uwe yonegi ya koruta. Eo kuna ana yole. Ni matoko uwa kwa bage ina. Ah, era bogo, ya era 50.